niwaeleze ya kwamba vile Mheshimiwa Nduale amesema tuko na embassy kule Saudia ambayo iko Riyadh. Mumesema ya kwamba mungependa tuwe na consulate pale Jida. Nduale, vile unajua kwa Biblia inasemekana saa zingine mnaomba lakini hamupati, kwa sababu hamujui kuomba. Sasa huyu Nduale amesema tunataka hii nini na ufanya haraka. Sasa nasema amenipatia ultimatum ya miezi tatu. Na sasa nimepatiwa ultimatum na mwingine juzi. Na hiyo ultimatum ya huyo mwingine nilikataa. Sasa sijui hii Nduale nikatae tena. Lakini kwa sababu ni mambo ya dini. Kwa sababu ni mambo ya dini na tunaheshimu Mungu. Na ile inatoka kwa Mungu ni amri. Na lazima tufuate. So, tutatengeneza consulate kule Jida. Vile mumeuliza. Bwana Deputy President, nataka sasa, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa kamati yetu ya cabinet, panga hiyo maneno, ulete kwa cabinet, tupitishe, ndio tufanye hiyo kazi hawa wangwana wametuuliza. Lakini siku hiyo ingine na nyinyi muombe polepole, please. Sindio? So, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kuwa kati yenu. Nataka tu niwahakikishie ya kwamba tutafanya kazi pamoja na nyinyi. Msikue na wasiwasi, yale yaliyopita, Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele. Tugange yaliomo na yale yanayokuja kule mbele. Tutashirikiana.